أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si uhodari wetu wala si nguvu zetu wala si ujuaji wetu kuweza tena kupata fursa ya kukumbushana ya kheri yaliyokuwa mema. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atutakabalie na tusamehe tunapokosa. Ya Rabbi, ndugu wapenzi, mada tumeona kama tulivyozungumza mara ya mwisho kuwa tutazungumzia malezi yaliyokuwa ya sawa, malezi yaliyokuwa bora. Lakini kabla ya kuanza mada yetu, hebu tuelewe kuwa na sote tunajua na tuna hakika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlezi wetu, ndio mlinzi wetu, ndio mwenye kutufunza, anayetuelimisha na kutukumbusha kila mara kwenye kitabu chake, na anayetuongoza na kutuhidi na mengi anayotufanyia. Kwa hivyo Rabb manake ni mlezi, Rabbil Bait, mwenye kulea watu wa nyumbani. Kwa hivyo Allah ni Rabbil Alamin, kama tunavyoona kwenye sura ya kwanza, suratul Fatiha. Baada ya kutumia majina yake mwenyewe, akaanza basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim, tena akasema alhamdulillah, mwenyewe anatoa shukrani, alhamdulillah Rabbil Alamin. Kwa hivyo sisi mlezi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuletea mitume wengi ambao wengine hatukuwajua, hatukuwaona, akaleta vitabu ili watu waelewe vipi kuishi na nini kufanya. Mlezi nasema ni Rabb, ni Mola wetu, Rabbil Alamin. Mlinzi ni yeye anayetuhifadhi na mabaya, anayetufunza ilmu yote inatokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu iliyokuwa ya manufaa, ilmu iliyokuwa nzuri sana katueleza. Anayetukumbusha pia ni Allah subhanahu wa ta'ala, kila mara kwenye kitabu chake anatuambia, hamufikiri, hamutazami, hamuoni. Halafu anayetusameh tunapokosa hakuna ila Allah subhanahu wa ta'ala. Anawapenda wanaorudi kwake, wanaokosa wakaomba msamaha, hawajioni kuwa wao bora au wana kibri au wana chochote. Sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala tuzielewe na tuwe nazo. Maanake Asma Allahul Husna ni majina yake matukufu, na kila jina lina sifa yake. Kwa hivyo si tuchukue zile sifa, yeye Rahim, na si tuwe rahim kwa wenzetu, kwa nafsi zetu. Yeye Ghafura, na tusamehe sisi, na si tuwasamehe wenzetu wanapotukosea, na tukiwakosea pia tuwaombe samahani. Aliposema mara nyingi kwenye Qur'ani anatukumbusha, lakini hizi aya mbili labda tatu tutaona, anasema ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikumun nara. Anatupa hapa indhar, anatukumbusha nini kufanya. Akatuita kwa jina zuri, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioamini, ziokoeni kwanza, mcheni Allah, halafu ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu, aila yenu, marafiki, na moto uliokuwa moto wake ni mkali. Hapa inakuja, ikiwa tunataka kujiokoa sisi na wale tulionao, ni kufuata ya kweli, ni kufuata ya haki. Na malezi hapa yanaingia sana. We unamtakia mtoto wako kheri, basi uwe saa yote unataka kujua habari zake. Unataka kumwepusha na moto wa kesho wa jahannam na adhabu za dunia, ujue vipi utamlea mtoto yule. Unataka mtoto yule awe sadakatul jaria yako wewe baada ushaondoka, ujue vipi utamlea. Kwa hivyo ndo hapa anatukumbusha. Ikiwa tujiita waumini, hakusema ya ayuhannas, hapa he special kwa waumini, na inshallah ndio sisi. Alafu tena pia kuna aya inayosema ya ayuhalladhina amanu ttaqullah,
Waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, nyie tena mlioamini mwogopeni Allah, yani tufuate amri, tupate sifa zake zile za majina yake, tuishi vizuri, halafu tuone tumetanguliza nini. Au utajifanyia wewe tu mazuri, watoto wako waachilie mbali, rafiki zako waache mbali, na wengine waache mbali? La, haiwi. Kwa hivyo hapa lazima tujue tumuogope Allah kwa kufanya ya kheri, na tuangalie tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho wenyewe haiko mbali, ndugu wapenzi. Na pia akasema mara nyingi kwenye Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al muttaqin, inna Allaha ma'al muhsinin, na sifa nyingi zake zote yuko na hawa watu wema. Je, vipi tutalea watoto wetu ili tupate salama na tupate yale aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza hapa duniani tupate maisha mazuri, maisha yenye raha, maisha yenye furaha. Ziondoke dhiki ndani ya nyoyo zetu, usiseme mimi nina depression. Depression tunaipata kwa sisi kuweka mambo ndani ya vifua vyetu na akili zetu. Depression tunapata pale tunapofanya mabaya. Depression tunapata pale tusipolea watoto wetu kwa wakati ulioamrishwa, tena wakiwa wakubwa wakafanya visa na visa, mzazi akapata madepression. Malezi ya sawa, ni lini yanaanza hasa haya malezi? Ni pale unapotaka kuoa au kuolewa. Maana mama na baba ndio asas, ndio foundation ya hiyo nyumba. Nyumba haikai mababa wawili wala mamama wawili. Nyumba inajengwa na mama na baba. Kwa hivyo, kabla hujaleta watoto, utafute yule aliyekuwa atakuwa baba bora na yule atakayekuwa mama bora, ili nyumba iwe nyumba bora, iwe nyumba ile ambayo imesifiwa ya Kiislamu. Na sharia za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimo ndani, amri zake zimo ndani. Nyumba hii inakuwa ni nyumba kama iliyoko peponi lakini iko duniani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aljanna huna, hapa chini ndio iko janna kwenye ardhi. Ambaye hakuingia janna, pepo ya duniani ya akhera singoje. Kwa sababu nyumba zetu zinaweza kuwa pepo au zinaweza kuwa balaa. Lakini leo wakiwana watu wakachaguana, wale ambao walikutana disco, walikutana on the Facebook, sijui walikutana kwenye media, humjui mtu huyu ni nani. Labda we una chat na mtu na mtu wenyewe si binadamu, ni shetani. Humjui malezi yake, humjui background yake, hujui wazazi wake, humjui ye mwenyewe vipi na ucha Mungu wake. Ukichagua mume alokuwa ana ucha Mungu, anamfahamu Allah vizuri, na ukachagua mke alokuwa mcha Mungu, basi mambo huwa mazuri. Maana mtaelekezana, mtafundishana, mtasubiriana. Na vikija vitoto ndio wanafunzi wale, tutawalea vizuri kwa amri zile ambazo sisi tufuata. Lakini leo kwa tutaokotana tu barabarani kwenye siyo wapi na mapiknik na nini, pale unaleta balaa. Hutaki kumjua nani atakuwa mama bora wa watoto wako au baba bora wa watoto wako. Kwa hivyo uchague ili upate kizazi kilichokuwa bora. Kwa hivyo maisha ya duniani kwetu ni mtihani mkubwa. Kuna darajati hapa hapa, lakini natija ni kesho. Tutakwenda kuulizwa kwa kila tunalolifanya, na pia kwa yote aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tutaulizwa watoto, tutaulizwa sisi mamama na mababa. Maana wewe ndio ulipewa amana ile. Mtoto alikuja duniani hajui kitu. Vipi ulimfunza? Nini ulimfunza? Ulimkataza nini? Ulimpa nasiha gani? Ulimwelekeza upande gani? Ikiwa mama hajijui na baba hajijui, wako mbio na dunia, au watoto wataelekezwa na nani? Watalelewa na nani? Watafunzwa na nani? Au tutawaachia mayaya huyo Mary na huyo dada? Wao si watoto wao. Wao waliacha watoto wao majumbani kwao, wakaja nyumbani kwako kukusaidia. Ni msaada pale. Lakini uhakikishe wewe ndiye mlezi. Wewe ndiye unaifunza na unaweka mambo yako sawa nyumbani. Kama vile nyumba unapojenga, foundation ndio muhimu.
kuna nyumba inajengwa bila foundation, labda kijibanda cha kuku tu, lakini nyumba ambayo itatiwa mawe na vyuma, basi huwa foundation yake iwe madhubuti. Asasi ya ile nyumba, foundation ya ile nyumba kama haikuwa sawa, siku za mbele nyumba itaanguka, ile sakafu itaanguka, kuta zitaanguka. Tunapojenga majumba, tunajenga tunataka foundation nzuri, na pesa nyingi sana zinakwenda kwenye foundation, lakini alafu kuinua tu yale mawe ukayabandika moja juu ya mwenzake, ukatia plasta, ukatia fesha nini, mafanicha, hii kazi ndogo. Kwa hivyo foundation yetu ya nyumba zetu na watoto wetu inaanza hapo. Ulezi unaanza mwanzo, kama alivyougawa Rasul sallallahu alaihi wasallam, asema kuna marhala tatu za ulezi. Moja ni zero mpaka miaka saba, ile 7 sanawati. Zero ni pale mtoto yuko ndani ya tumbo analelewa, usiseme ah, nitamwambia nini, nitamfanyia nini. Ah, kuna vingi. Alafu kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14 ni stage ya pili, na miaka 14 mpaka lil abad. Lil abad ni mwisho, ambapo ikiwa wewe mzazi utaondoka, kazi ya ulezi imekwisha. Ikiwa mtoto atatangulia mbele ya haki kabla yako, wewe ushamaliza ulezi wa yule, utaangalia uliobaki nao. Kwani ndani ya Qur'ani tuna mifano. Mamake Bibi Maryam alayha salam alivyojihisi ana mimba, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, nijaalie mtoto atakayetumikia hii kazi yako, ili awe mtoto mwema, asimamie mambo haya ya dini, awasaidie watu. Na pia akaomba dua akasema, ya Allah, nakuomba umlinde na umuhifadhi na huyu sheitani, yeye na kizazi chake. Leo si tukibeba mimba tunafanya nini? Step ya kwanza, mishkaki, party, celebration, na mimba mimi twende zetu dina, na mimba mimi tufanye hivi. Ulisujudu ukamshukuru Mwenyezi Mungu, halafu ukaomba mtoto salih, mtoto mwema, mtoto mwenye afya, au mi nataka wa kiume. Mwenyezi Mungu anakuambia kabisa, unafanya deal na Allah subhanahu wa ta'ala, mi nataka wa kiume, mtoto wangu wa kwanza, nataka mtoto wangu awe hivi, au nataka wa kike, au kwa yule aliyokuwa shazaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda wote wamefuatana ni wa kiume, akampa deal Allah subhanahu wa ta'ala, safari hii nataka wa kike. Labda wa kike si khairi kwako, labda wa kiume si khairi kwako. Kwa hivyo na sisi tuombe dua, tutengeneze tabia zetu, tuwe wema, tuwe wapole, tushikamane na amri za Allah, swala zetu kwa wakati, Qur'ani yetu tuisome. Unajisomea Qur'ani, unajiombea dua, hata huyo mume naweza na yeye kukuombea wewe na kusoma Qur'ani, mtoto asikie Qur'ani yuko ndani ya tumbo. Kwa hivyo malezi, lazima tuwe na ilmu ya dini yetu. Mama asiye na ilmu na baba asiye na ilmu watalea watoto aina gani? Hapana anaweza mtoto wa miaka 10 wala 15 wala 20. Mtoto anaanza na kuja ni kijichanga, hakijui kuzungumza, hakimjui mama ni yupi wala baba ni yupi, lakini anajua chakula chake kiko upande gani. Ukimweka tu hivi utamuona mwenyewe anakitafuta, lakini anakutegemea wewe mzazi. Na baba asijeke kando akasema hii kazi ya mama, ya kunyonyesha, ya kulisha, ya kuvisha, ya kubadilisha. Ah, kweli. Lakini na mtoto naye anataka babake awe karibu, awe anacheza naye, anamsemesha, anampenda, anataka kuhagiwa hagiwa na kukisiwa kitoto, kione mapenzi yanaanza wapi. Ndio hapo tunamfunza. Sio tu mtoto anakuwa ndani ya nyumba iliyojaa vituko, iliyojaa matusi, iliyojaa vita, iliyojaa balaa, hakuna anayoyasikia isipokuwa maneno mabaya. Mume na mke wanatukanana, mume na mke wanalaaniana, sijui nani na nani, ugomvi moja kwa mbili. Mtoto asema ah, kumbe ndio hivi watu lazima wawe wakiishi. Anainukia na yale mambo, kwa sababu baba na mama ndio walimu wa kwanza kwa huyu mtoto. Madrasa yake ya kwanza ni nyumbani kwao. Hata kama akifika miaka 3 utampeleka madrasa ya Qur'ani au nasari au wapi,
siku hizi mapema unapelekwa la, lakini madrasa yake kubwa ni madrasa ya nyumbani ambayo walimu ni baba na mama. Na ikiwa kuna mabibi wanaishi hapo, kuna mashangazi, maami, wajomba, basi sote tu wana tabia za Kiislamu. Tutamfunza nini mtoto ikiwa tabia zetu ni chafu? Wesa yote huko unajiremba remba, unajitia malipstick, na kitoto cha miaka mitatu, minne, mitano, saba na kuona saa yote we sura yako unaipaint tu. Nguo unazovaa si nguo. Unataraji na yeye awe vipi? Au unamwanzisha mtoto kumnunulia viguo vilivyokuwa si viguo, unasema mwanangu mdogo. Mwanayo si mdogo. Hususan vitoto vya kike vyataka vivishwe nguo za stara. Mili yao istirike. So avishwe kijidude, kijiskati, kikanzu kifupi, miguu iko nje, mapaja yako nje. Halafu nyumbani wanaingia huyu na yule, huyu na ile. Hiyo sio. Tuwafundishe watoto kujistiri, wajue kuwa binadamu ameumbwa na haya, ameumbwa ajistiri. Haya ni mafunzo atayapata kwako wewe mama na baba, hawezi kufundishwa skuli. Kwa hivyo dua ya mamake Maryam ilifanya kazi, tumeona. Na sisi tukiomba, haikuwa yake peke yake, na sisi tukiomba pia tutapata. Hata mti ukiuona leo ni mkubwa, tuseme muembe, mbuyu, ulianza labda kwa mbegu, ulikuwa dhaifu, ulikuwa na yumba yumba huku na huku, ukija upepo hivi, lakini ukamkuta mwenye mti mwenyewe anauwekea miti, anauwekea mawe, ule usianguke. Anaufanyia bidii saa yote, anautilia maji, mbolea. Anahamu sana na mti wake ukue, ili ali embe au mti wa aina yoyote. Kwa hivyo anaupatiliza kutoka ule mti bado uko mdogo, ni baby. Je, leo akiwa ni mtoto wako aliyetoka ndani ya tumbo lako, aliyokuwa na damu yako we mama na baba, ni mdogo huyu, anataka usaidizi, anataka kuchungwa, anataka kutizamwa, anataka kulishwa, anataka, au inatosha tu tunawalisha vyakula vizuri, tunawasomesha skuli nzuri, tunamwekea mayaya kila mtoto na yaya wake, tunawapeleka kwa magari makubwa makubwa skuli, tunawapa ma iPad na manini, yote haya show bus, haviwasaidii kitu kama husimami nao ukajua vipi watavitumia. Mti ukiwa umeshakuwa mkubwa, kukata ni tabu, matawi yake wala mizizi yake. Basi mwanadamu anapitia marhala mbalimbali akishafika duniani kwenye maisha yake. Alikuwa ni mtoto huyo asiye na dhambi wala thawabu, maana hajabaligh. Tunajua kuwa mtoto anaitwa ni malaika kutoka amezaliwa mpaka atabaligh. Akibaligh miaka 10, 8, mambo yanaanza pale. Wengine wanachelewa 11, 12. Lakini huyu mtoto aliyokuwa chini ya bulugh, huyu anakuwa hana dhambi, hana thawabu. Tena mambo yakaendelea, maisha yakenda, miaka ikapita. Tena akaingia marhala ya ushabab, ya uteenager. Na hii ndiyo marhala mbaya, marhala iliyokuwa ina hatari. Maana hapa sasa anaanza kujua mambo mengi. Utasimama naye vipi? Utamuelekeza wapi? Utataka kujua habari zake na marafiki zake huko nje, maana sasa hivi ataanza kutoka huko shule, atapata watu, atapata marafiki mtaani, atapata marafiki, na marafiki wako wazuri na wabaya. Hutaki kujua nani rafiki wa mtoto wako? Aila ya huyo rafiki pia muhimu tuijue. Labda mtoto wewe ukimwona sura yake unamwona mtoto mwema, lakini kumbe familia inayotokea ni familia iliyokuwa haina mpango. Mtoto wako anakimbia kwako kwa sababu we mkali. TV hamna, iPad hakuna, simu hakuna, kutoka hakuna, mikazo. Lakini nakwambia, nakwenda kwa rafiki yangu, kule kuna freedom, kuna uwazi, wanaachiwa wale kule, na yeye anataka ile fursa. Ukishakuijua familia ni aina gani, ikiwa ni nzuri iloshika dini na amri za Allah ndani, okay. Lakini ikiwa vingine utakuja juta, mambo yatakuwa yashafika mbali sana. Tukiangalia mfano wa Nabii Nuh alayhi salam, alikuwa hana habari za mtoto wake, si kama alimwachia, la, hatusemi hayo. Lakini ilipofika time ya kuwa sasa itashuka ile tufani,
Akamwona mtoto wake hataki kuingia kwenye jahazi, anamwambia ingia upate usalama. Anamwambia ah, mimi leo jabali litanisaidia, mi leo mti utanisaidia, mi leo la siingie humo. Akamwona mtoto anachukuliwa na maji, akamwambia Mwenyezi Mungu, yule ni mtoto wangu, ya Allah, umesema utaninusuru mimi na watu wangu. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua siri. Akamwambia ma min ahlik, si katika ahli yako, kwa sababu alikuwa na visa vingine akifanya huko nje. Kwa hivyo na watoto wetu pia ni hao hao, wanaweza kuwa na visa nje, kwa sababu si hatuwafuatilize. Ah, mtoto wangu masha Allah, masha Allah, kwako wewe masha Allah, lakini mtoto utamjua ukweli wake nje ya nyumba yako, kwa watu ndo utasikia sifa za mtoto wako za kweli. Wana kuogopa, baba ni mkali anamuogopa. Kwa hivyo tena akiingia hii marhala ya ushabab, huu ni umri ashabaleh, yuko sasa kwenye bridge, hajafika mbali, yuko kwenye flyover, juu ya flyover. Hali atajenga nyumba aishi hapo? Hali atakaa hapo? Hawezi. Umri unakwenda, miaka inapita kutoka kule utotoni mpaka afike utu uzimani, kuna bridge anaipita. Hii bridge inataka msaada kweli kweli, maanake iblisi hakumkalia yule mdogo, anamjua yule hana dhambi, na yule mzee labda mwenyewe yuko smart, lakini amewakalia hawa katikati hapa, waliosimama juu ya bridge, wanaovuka bridge, wanaovuka flyover, ndio hawa anawataka, anawadanganya. Ah, starehe, ukifika kule mbele utatubu, usiwasikilize wazee wako, wazee wako old fashion hawa. Dunia sasa imepanuka, dunia imeendelea. Sheitani akamtafutia marafiki hapa juu ya bridge, ili awe na marafiki waliokuwa wabaya. Sheitani hakuletea rafiki mzuri, wakawa akili zao zinawatuma wanavyotaka wenyewe. Kama hatukuanza yale malezi kule, ila alipofika mtoto miaka saba, tukamshikilia kuwa na dini ambayo dini kubwa na amri ya kwanza ni sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia wafundisheni sala wakifika 7 sanawat, na muadhibi kidogo kidogo wakifika 10. Kwa hivyo wewe alipokuwa miaka saba ulisema mwanangu mdogo, nimwamshe alfajiri, maskini mtoto wangu mdogo. Si mdogo, huo umri ushafika. Mtoto huyo haamishi kusali alfajiri, wala hahimizi kusali sala zilizobaki, lakini anapewa kila anachokitaka, anafurahishwa kwa kila analotaka, lakini sala bado, huyu bado atasali, atasali. Sasa akifika utineja, akibaleg, swala kule hakuizoea. Swala ni tamrin, hiyo miaka uliambiwa 7 mpaka 10 ni yote ni practice. Akifika 10 anaweza kuwa 8 9 shabale, lakini ashazoea. Qurani wakati ule tunao, tuwasomesha, tuwasikiliza, unahimiza mambo mazuri, mavazi, heshima kwa watu, heshima kwa watu wa nyumba, heshima kwa wageni wakija. Mtoto akifika marhala ya kuwa sasa yeye ni teenager, hapo ni time ashajua vitu vingi, we mwenyewe utaona raha, anakusaidia wewe, anajisaidia na mwenyewe, na anasaidia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo utakwenda nyumba, kuna mtoto wa miaka 12 13 anaweza hata sikuamkie, au kauliza mama yuko, mama hayuko, akaponda mlango akakwambia mama hayuko. Hakuna kuamkiana, hakuna kuzungumza, hakuna kuulizana we nani, nimwambie nini mama akija au baba. Lakini sisi ndo wakulaumiwa wazazi, kwa kuwa hatukufundisha hizi heshima na hizi tabia za Kiislamu. Kwa hivyo huu ni umri mbaya sana, hapa hata wazungu wanauogopa puberty. Ni umri ambao kijana anaweza kudanganyika upesi ikiwa hatukuwa nao. Leo tumewaachia freedom illa man rahima rabbi. Mtoto ana chumba chake peke yake, ana TV yake, ana laptop yake, ana simu yake, ana iPad yake. Hakuna kuonana na wazee wala na ndugu, kila mtu yuko peke yake chumbani. Utafikiri nyumba zetu hoteli. Hoteli ndio kila mmoja na rumu yake, watu hawaulizani khair wala shar wala hawajuani kina nani wanaoishi. Kwa sababu tutasema haya ndio mapenzi. La, hayo sio mapenzi. Mapenzi ni kuwajua watizama nini ndani ya hivyo vitu mlivyonunulia, kuwekea time ya kutumia pia hayo mambo.
Sio full time masaa 24 mtoto yuko kwenye laptop au iPad. La. Hatusemi msiwanunulie, imekuwa dharura sasa hivi kwa masomo. Lakini tujue tena, hawatudanganye. Anakwambia mimi na study, anafungua laptop yake, kumbe anasikiliza music. Anaangalia mafilm, anaangalia mambo. Akikuona unakuja anabadilisha. Lazima tuwe chonjo wazazi. Baada ya hapo tena ataingia marhala ya masuulia kubwa na maisha yake. Kila akikuwa mambo yanazidi, masuulia inazidi na harakati zinazidi, na sisi tusichoke na nasiha zetu. Ulezi haumaliziki hapo, kwa kuwa mtoto wako ashamaliza school, ashamaliza college, university. Ulezi haumaliziki kwa kuwa mtoto wako ashaoa, ashaolewa. Ulezi unamalizika ikiwa mama wazazi watatangulia mbele ya haki, au watoto watatangulia mbele ya haki. Kwa hivyo hata yule aliyeoa aliyeolewa pia nataka nasiha. Leo vipi ndoa zetu? Kwa nini zinafeli? Hatujiulizi nani sababu? Kwa sababu ikifika time mtoto ataka kuoa na kuolewa, anakwenda anajitafutia mtakaye mwenyewe na kuletea. Haya tena wazazi, tunatayarisha harusi. Hatutayarishi ndoa. Kuna harusi, kuna na ndoa. Harusi ni zile sherehe. Tutapiga ngoma gani, tutapika biriani gani, nani atapika, nani ataimba, nani atacheza, sare gani, siku ngapi harusi, wapi tuifanyia harusi yetu, hanimuni tutakwenda wapi. Haya ni matayarisho, hii ndo harusi. Lakini ndoa ni masomo. Mtoto wako hajafika wa kuposwa wala kuposa. Ilikuwa mafrudhi wazazi wake wakae nao, mwambie mwanangu, unakokwenda mbele kuna masuulia kadha na kadha na kadha. Baba akae na mtoto wake wa kiume amweleze nini maisha ya ndoa. Haya ndio malezi ya sawa. Kidini na kidunia, maana kuna sharia za dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaizungumza ndoa ndani ya Qur'ani, hakuacha. Kaizungumza ndoa sana. Nini ndoa? Nini mke na mume? Vipi waishi yote? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakuacha mafunzo kutufunza vipi tuishi ndani ya majumba yetu kama mke na mume na watoto. Kwa hivyo na mama na yeye anamweka binti wake anakwenda kuolewa, lakini hanunulii tu vitu, lakini anamfundisha yale ya sharia. Leo imefika wakati tumeona wasichana wameolewa, wameshazaa watoto wawili, watatu, wanne, hawakogi majanaba. Ukiwauliza nakwambia, si lazim, mimi nitakwenda zangu kazini, nikirudi nitakoga. Si lazim, mimi sha mwenyewe nishafanya nilofanya basi. Wala yule bwana harusi hajui nini janaba, wala bibi harusi hajui nini janaba. Hawa watu wanaishi na uchafu, wanaishi hawana tohara. Nani anakuwa ndani ya nyumba anatawala nyumba isipokuwa shetani na grupu lake? Ndoa leo zimekosa thamani kwa sababu tunafanya ndoa kama mchezo. Watu wanaoana basi kiasi walionana mara moja wakapendana. La. Kuna neema nyingi ndani ya ndoa, lakini lazima sisi wazazi tutayarishe watoto wetu vizuri. Sio tu mwanangu alhamdulillah, mwanangu ashaolewa kapata mume mzuri, kapata mume tajiri. Nini uzuri wake? Utajiri sio uzuri. Wala uhandsome sio uzuri. Wala ubeauty wako mtoto mwanamke sio uzuri. Leo watoto wanawake kwa kuwa hawakulelewa vizuri, au wao wenyewe hawakutaka kufuata walivyofundishwa, leo wameparama dunia. Ndio wale unawaona ma fashion ni wao, kutovaa ni wao. Mavitu yaliokatazwa wanajibandika bandika hichi na kile. Kila kitu kinakuwa feki feki sasa. Kila kitu kinakuwa cha kubandika bandika, vikianguka tena yasijui inakuwa vipi. Wamebakia tu kubandika nafsi nyingine, roho nyingine. Lakini hata umbo mtu anajibadilisha, anamtoa makosa Mwenyezi Mungu, kama anayemwambia hukujua kuniumba. Wewe mzazi umeambiwa ulee, ufundishe, utoe nasiha, uombe dua kwa watoto wako. Hujaambiwa umuhidi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu ndiye anayetuhidi sote, lakini sisi tuna kazi tumepewa. Usiseme tu mtoto hasikii, mtoto hataki, mtoto a. Wewe fanya liwajib,
Allah subhanahu wa ta'ala anajua, anaona majumba yetu, anayaona hata tukifunga milango, hata tukiweka maskari na mbwa kali nje, lakini Mwenyezi Mungu anajua kunafanyika nini. Wewe mama na baba mnafundisha, mnasema, mnakataza, Mwenyezi Mungu anayo ilmu hiyo. Usistake kuwa kujua, wewe fanya ile kwa kazi yako. Na hakuna dua ambayo inajibiwa haraka kama dua ya wazazi. Kwa hivyo sisi tuwaombee, lakini nakufundisha tusichoke. Usichoke mpaka siku unaondoka. Kumbuka watoto inakuwa katika sababu moja ya thawabu zinazoendelea au dhambi zinazoendelea hata baada ya kuondoka. Ukilea watoto sale, basi hii umeacha sadakatul jaria, waladi sale, mtoto alokuwa mwema. Mtoto alokuwa mwema anafuata sharia za dini, mtoto alokuwa mwema anasaidia watu, mtoto alokuwa mwema anafanya wema. Mtoto alokuwa mwema ni yule anayekuombea, warehemu wazee wangu, waghfirie, waondoshe adhabu, wapanulie kaburi lao, dua zinapokelewa. Lakini ikiwa leo tulijisahau kwenye malezi tukafuata mkumbu mkumbu wa dunia, mtoto ukifa anataka kujua umeacha nini duniani, anataka pesa, anataka nyumba, anataka mashamba, watu wapigane, watu wauane, watu wadhulumiane. Sababu ni wewe mzazi hukumfundisha mtoto wako ucha Mungu, lakini ulimwachia mali nyingi, mali kama ya Karun duniani, akawa anafanya anavyotaka. Anakusahau hata kwa dua hakuombea, ya Rabbi. Mushkila kubwa kwetu sisi Waislamu ni tabia, akhlaq, tabia njema. Na tabia njema akiwa baba na mama wanazo, ndio wale watoto wanazipata, wanafundishwa, wanaziona. Ikiwa hufundishwi na wazazi wako, Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu unafunza, lakini unafunza vibaya, maanake walimu ni wengi nje. Ibilisi ni mwalimu mkubwa wa dunia. Na yeye ana walimu wake, ana maprofesa wake, anawatuma wanakufundisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaokuwa karibu yangu kesho yaumul kiyama ni wenye tabia njema. Sio wenye kusali sana, sio wenye kusoma sana, sio wenye kujenga misikiti mingi wala kutoa sadakati sana. Zote hizo zina mambo yake. Lakini tabia njema, unafanya yale na tabia yako vipi? Ukiondoka utakumbukwa kwa tabia. Na ikiwa watoto wako watafanya upumbavu baada ya wewe ushaondoka, tamba, kama mama yao, kama baba yao. Si unaona sasa? Na wanaofanya kheri wanasema masha Allah wazee wao. Tunazo story kwenye Qur'ani, tumeelezwa. Leo basi mbona tunalea watoto wetu kwa tabia za watu wengine, dini nyingine? Uzungu uzungu mpaka ikawa kizunguzungu. Hatujui tufuate nani wala tuache nani. Kinachoingia na si tumo. Wa kwanza kukibeba ni sisi. Tena tukalia wanapofikia ukubwani au wanapoharibikiwa. Aliyekosa tabia za Kiislamu, huyo ni musiba mkubwa. Maana mambo yao haendi sawa. Hata baada ya kufa pia mtu husema, anasema kwa tabia zake, sio mali yake, wala uzuri wake, wala chochote. Habibi, mashallah alikuwa mzuri, alikuwa na tabia hii na tabia hii. Ikiwa mbaya inasemwa, ikiwa nzuri inasemwa. Watu wanapenda kuzungumza la. Kwa hivyo acha wazungumze mazuri tukiondoka. Watutaje vizuri. Watuombee dua nzuri. Tabia njema liwe somo kubwa ndani ya nyumba zetu. Kutapatikana mapenzi baina yetu, usaidizi baina yetu, kuheshimiana, umoja na mengi. Na nyumba inakuwa na utulivu, sakina. Nyumba inakuwa na raha. Nyumba inakuwa na nuru. Watu wakiwa pamoja wanapendana. Lakini nyumba iliyokuwa matabia machafu machafu yamejaa, inakuwa dhiki tu. Ugomvi hauishi, balaa hazishi. Hamujijui mwenye mnaishi wapi wala mnafanya nini. Leo ndio tunaona hata ndugu hawapendani, wanadhulumiana. Majumba yetu yamekuwa ni hoteli, nasema watu hawajuani, wanaingia saa ngapi, wanatoka saa ngapi, kila mtu na saimu yake. Hawaonani, kila mmoja ana mambo yake na mashughuli yake. Ila kuwe labda kumetokea kitu hivi, basi mara moja tutakutana alafu basi.
Yako wapi malezi waliotulea wazee wetu, mabibi zetu, mababu zetu, mama zetu, baba zetu? Walikuwa hawana madiploma ya kulea wala madigri, lakini walikuwa na imani ya dini. Leo sisi twajidai tuna madoktora, sijui tuna madude gani, lakini kulea tunamwachia Mary. Mtoto anaumwa, mama hata hajui kama mtoto wake anaumwa. Yaya ndio take care. Shampa dawa mtoto. Homa anayo. Wewe unashindwa hata kumsimamia mtoto wako ukamjua mambo yake. Wasichana wengine ndani ya majumba wanafunga urafiki na mayaya kwa sababu yaya anamwekea siri zake. Kuna wanaotoka usiku wakakimbia, yaya anafunga mlango, akija anamfungulia, lakini mama na baba bkheri walala na blanketi limbutwa mpaka kwenye uso. Hawajui hata kunaendelea nini. Lakini Mary au dada ndio anazo habari na siri za mashababu na mashabati. Si mushkila mkubwa huu. Waja kupata bomu, washtuka, ilikuwaje? Au kija kuambiwa mwanayo hivi hivi, ah mwanangu hawezi, kwani mwanayo malaika? Hakuna mtoto malaika, hatuzai malaika sisi. Malaika ndio hawana dhambi. Hawafanyi mabaya. Sisi tunazaa binadamu, na binadamu aliyokuwa ana mambo mengi. Usimkanie binadamu akiwa ni mwanayo, akiwa mumeo, mkeo, ndugu yako, la. Mambo yake anayajua mwenyewe. Ucha Mungu ndio asasi ya kila jambo, na ucha Mungu unaanza mapema. Nasema ucha Mungu unaanza kabla ya kuoana, tutafute mume mwenye kumwogopa Allah na kufuata amri. Leo unakwenda kutafuta disco, DJ huko anayepiga ma music. Unakwenda kutafuta msichana yeye ndio muimbaji, unataraji nini? Family nzima itakuwa waimbaji kesho. Wote watakuwa ma disco. Watakuwa ma DJ. Watakuwa sijui vipi. Alafu unakuja kujuta ambapo watoto washajaa ndani ya nyumba. Sifa si kujaza watoto wengi nyumbani. La. Muhimu ni kuwalea inavyotakiwa. Inavyotakiwa Kiislamu. Sio ninavyotaka mimi au mume wangu, la. Sisemi tu ucha Mungu ni kusali na kuvaa, kusoma, kusomesha na Qur'ani na mengine, la. Lakini ucha Mungu uliokufunza akhlaq njema kwako na kwa watu wako na ukawafunza na watoto wako. Mama ni profesa na baba ni profesa, wala mmoja simlaumu mwenzake. Ah, wewe ndio uliharibu watoto. Wewe ulikuwa wapi mimi wakati naharibu watoto? Mbona hukuniambia? Wazazi wawili wataulizwa wote. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Anamsifu mke na mume, maana nyinyi ni watu ambao mkae karibu sana. Sio baba anashughulika business, anasafiri anakwenda, mama anabaki analea peke yake, anapitia adhabu zote. Ulezi una kazi. Usifikiri twalea kuku, na pia kuku kimlea na kazi. Anataka kutuliwa chakula, anataka kusafishiwa mahali pake, hajui kufanya chochote. Je, ikiwa ni binadamu unayemlea, lazima tushirikiane. Tuwe kitu kimoja baba na mama. Hakuna mtu anayeweza kulea watoto peke yake. Leo wanaume wangapi wametupa masuhulia yao? Wameshaoa, washamtia mwanamke mimba, anamwambia utajua mwenyewe. Watoto wakifanya mabaya, watoto wako. Lakini wakitokea wazuri, watoto wangu. Sifa ataka yeye. Haiwezekani. Haiwezekani umtupie ulezi mwenzako peke yake na wewe unahangaika na pesa. Hizo pesa utazichukua wapi? La. Lazima baba ndiye arrijal kawamuna lanisa. Msimamizi. Wa hiyo nyumba ni mwanamme, mwanamke anafanya ya kufanya, lakini na mwanamme naye ana kazi yake. Kwa hivyo leo ulezi umekuwa tabu kwa sababu ametupiwa mwanamke peke yake. Atalea, atafanya nini maskini? Lakini ni mushkila kubwa, ni kazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletwa kufunza watu tabia njema kabla haijateremka Qur'ani. Alikuwa nasifika kwa tabia kabla hajawa mtume. Hajapewa utume, watu wanamsifu kwa tabia zake na uaminifu na roho safi. Na akatumwa kuja kufundisha watu akhlaq, makarimul akhlaq, tabia njema. Na katufunza kabla ya kuondoka, ashafunza kila kitu. Ni sisi wenyewe tu tumeshika nini, tumeacha nini. Leo wengi wanaijua Qur'ani lakini tabia no. Illa man rahima rabbi.
maringo, kujisifu, kujiona, mimi, wewe hujui wala hutojua, sijui fulani vile. Hiyo ilmu alikupa ni Allah, hukuzaliwa nayo. Hakuna alozaliwa na ilmu, sote tumezaliwa tunayo akili, lakini akili pia tusipoijaza mema itaingia maovu. Madrasa ya kwanza nasema kwa mtoto ni kufunzwa tabia ndani ya nyumba yao, akaona mfano wa wale walioko ndani ya nyumba. Vipi aheshimu watu? Vipi wasaidiane ndani ya nyumba? Vipi akusaidie wewe? Vipi ajisimamishe? Vipi akirimu? Vipi apende watu na mengi. Wala asiwe jabari na jeuri na mdharaufu kuona yeye bora au kugombana hata na ndugu zake. Kuna wazazi wanawasifu watoto wao kwa sifa mbaya. Mtoto huyo hasikii, hasikii, shetani kama yeye hakuna. Ushasema hivyo, mtoto naye ashasikia. Asa, kumbe mimi najulikana. Mimi ndio hiyo tabia yangu najulikana. Mamangu ansema, babangu ansema, sijui bibi yangu ansema. Kuna wazazi wanao watoto wa kike wamefikia marhala ile ya kuwa wao sasa matineja. Mtoto havai, mtoto hivi, mtoto vile, yani. Ukamsikia mama au bibi anasema, waachieni, sisi pia tulivaa hivyo. Sisi pia tulifanya hivyo. La, makosa. Yaani unamshajia mtoto, wewe ikiwa Mwenyezi Mungu akakupa umri umefika umetubu. Lakini unamjua mtoto wako kama atafikia umri wa kuweza kutubu na uyafanya? Watu wanapeana tashjii kwa mambo ya khairi. Na wengine nao wakimkuta mwanamke mwenyewe analea watoto wake vizuri, anawavisha vizuri, anawavisha kihishma. Umezidi na wewe nayo. Watoto ushafanya wazee kabla ya time. Ushapiga mataji makubwa makubwa. Hii dunia tunaoishi ina hatari. Ina hatari sana ndugu wapenzi. Kitoto cha kike kidogo kweli cha miaka 4, 5, 6 hajabalea. Lakini mashallah ana umbo lake. Unamwachia kila mmoja anayekuja anambeba beba na mshikashika na si sawa hii. Mtoto mwanamke mwanamwari ndani ya nyumba anavaa shorts na matishirt anatembea ndani ya nyumba. Hapo kuna baba, hapo kuna ndugu wa kiume. Hakijaja mtu nje, lakini pia sio sawa. Sio sawa avae nguo kama hizo mbele ya babake wala mbele ya ndugu zake wa kiume. Lakini leo mpaka mashemegi wanavaliwa hivyo. Hagi hagi zimezidi, zimekuwa kwa sababu tuko modern, hakuna modern. Umodern wa mwanamke wa Kiislamu ni kujitayarisha kwa pepo yake. Akapata kuwa kwenda kula akawa hurul ain. Aliyesifiwa sifa ambazo hatuwezi hata kuzifikiria. Leo mtoto mwanamke anajipamba, anajifaragua, mamikiaji kama jinia. Anatoka anamwambia mama, okay bye, see you. Na mama, okay mwanangu, ende salama, urudi salama. Ende salama wapi? Ipatikane wapi salama? Na mtoto anatoka kama jinia, tabarruji jahilia. Yako wapi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tusome surati An-Nisa wanawake. Surati An-Nur, surati Al-Ahzab. Tuzisome tuone wanawake nini wameambiwa. Lakini hata hatujali. Au mwanamume kaoa mwanamke mzuri, mashallah, malaika. Basi anamtoa anamfaragua sokoni. Amejipamba ananukia kama jini. Haya sio malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu ni wewe mwanamume uwe na wivu na mke wako na mabanati wako. Sio waonyeshe, watangaze advertisement kila mahali, hama mabanati wangu, na ukiwatizama mabanati wenyewe matimtimu manyele, manguo si manguo, nusu wamevaa, nusu fundi kasahau. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Masulia, kesho kuna kazi ya umul kiyama, tutakwenda sema nini? Maana utaulizwa. Tutaulizwa yote hayo nilikupa watoto uliwalea vipi? Kwani unafikiri Allah hajui? Anajua, lakini nataka wewe uzungumze, useme kama utayakumbuka yale uliyofanya. Ulikuwa ukijisifu duniani, leo kesho akhera utajisifu. Kwa mimi nilikuwa na mke mzuri, mimi nilikuwa na mabanati wazuri, mimi nilikuwa na mashababu wazuri, nikawaachia wafanye wanavyotaka. Leo, leo nakwambia balaa imezidi duniani, na kila tukienda Mwenyezi Mungu atuhidi, atunusuru na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mambo yanazidi kuja machafu na machafu na machafu. Baba aliyekuwa hana wivu na mke wake na watoto wake wa kike, huyu ni dayuth,
hata kama anaswalisha msikitini, haijahusu. Swala gani ambayo haikukufunza wewe? Na Allah mwenyewe kasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Munkar zimejaa ndani ya nyumba, zimejaa ndani ya nufus. Wewe ni dayus, unamtangaza mke wako, unatangaza watoto wako wa kike, nyumba yako imekuwa kama soko, watu wanaingia utafikiri duka linauzwa vitu. Haina heshima nyumba. Leo mtoto wako wa kike akiolewa, wa kiume akioa, si na yeye nyumba yake itaifanya kama hivyo hivyo? Zitaendelea generation na generation, mambo yanazidi kuwa mabaya. Yako wapi mafunzo ya Kiislamu? Uislamu ni tabia ya nas. Sisi wenyewe tunautangaza Uislamu wetu huko nje kwa walokuwa si Waislamu, kwa tabia. Wanakutizama watu tabia zako, mambo yako, wakaupenda Uislamu. Leo si vipi tuutangaza Uislamu ya nas? Kwa hivyo kulea, sikuwa wewe unawajazia vyakula ndani ya nyumba kama supermarket na raha zote. La, hayo sio malezi. Vipi waliishi mitume? Vipi aliishi mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wake? Vipi waliishi masahaba na wake na wanawake wema? Vipi waliishi? Hawakuwa na supermarket ndani ya nyumba, lakini riziki walikuwa hawaikosi. Riziki yako iko, itakuja kutoka kokote. Usikimbilie riziki za haramu ukazileta ndani ya nyumba ukala wewe na watoto wako. Hayo sio malezi. Unakula haramu, zitafanyika haramu ndani ya nyumba. Unakimbia dunia nzima mwanamume upate pesa, japo unafanya kazi mbaya, lakini uonekane unaishi vizuri nyumbani. Hiyo sio raha. Unajitosa ndani ya shimo na unawatilia ukorofi walioko ndani ya nyumba. Ya Allah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Kwa hivyo mja mwema ni yule anayefuata manhaj au syllabus ya Allah, manhaj rabbania, ambao ni kitabu chetu wapenzi, ni mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashahada ya duniani tutayaacha, wameacha mengi. Sisi watoto wetu wametangulia mbele ya haki, hawakuchukua hata shahada yao moja, wakasema mama mimi nenda nayo. Wameziacha makabatini, haziwafai hata ndugu zao waliokuwa wadogo wala wakubwa wala waliokuwa hakusoma. Haziwafai. Kwa halali haziwafai. Labda tufanye haramu tufojifoji, lakini tutakuwa tumefanya khairi gani? Lakini shahada zao walizotumikia za akhira, akhlaki zao njema wataondoka nazo, mema yao watakwenda nayo. Hawatuachi hata kidogo. Kwa hivyo ile kazi tuliyopewa na Allah tuifanye. Na tuombe saa yote Mwenyezi Mungu atuhidi, atuelekeze na tulekezee vizazi vyetu ya Rabbi. Dunia inaharibika. Usitake kuambia umeendelea au we hodari au we modern au we jadid au sijui we nini. Sifa hizo sisi hatuzitaki. Mu'min mu'mina anasifiwa kwa sifa nzuri. Tuzisome tabia za mwalimu wetu mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia yale aliyotuambia na aliyoambiwa yeye awaeleze wake zake na mabanati zake. Awaambie nini? Tuisome Qur'ani kwa macho ya moyoni wapenzi. Tusisome tu kwa macho haya. Haya macho yanatazama mambo mengi. Haya macho yaona kheri na shari, lakini macho ndani ya moyo na masikio ndani ya moyo yanasikiliza mazuri, yanaona mazuri. Kwa hivyo tuisome Qur'ani, tunaelezwa nini kuhusu maisha ya dunia na kuhusu malezi. Ulikuwa unataka waliokuwa hawajazaa, Mwenyezi Mungu awape watoto waheri, lakini wanatamani. Lakini wangejua mtihani ni mkubwa, subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu hakupi kitu ukachoka, anakupa unachokiweza, lakini sisi wenyewe tunaachilia mambo. Watoto wa sasa hawasikii, watoto wa sasa hawaambiliki, watoto wa sasa wa sasa wa sasa. Huyu sasa ni mwanamke gani aliyezoa ulimwengu mzima? Ni mama gani huyu sasa, alisoma wapi? Huyu sasa ana dini gani aliyokuwa atafundisha watu mambo yaliokuwa sio? Huyu sasa ni mimi na wewe. Ndio tulioko sasa. Ndio wenye watoto. Na wanakuja na wajukuu. Ikiwa mtoto wako hukumlea inavyotakiwa ukamfunza, yeye atakwenda zaa kule, atalia vipi? Wanapoolewa wasichana, kuna mamama wanawapa nasiha watoto wao ambayo sawa. Nasiha za sawa, maana waenda kuishi maisha mengine, sio kama ya nyumbani kwao. Lakini kuna wengine
ni mamama, lakini wanatoa nasiha mbaya, wanawapa silaha, wanawapa silaha za kwenda kuanza vita kule wanakokwenda. Yule mama mkwe wako shetani, na yule shemeji naye si kidogo, na yule wifi, yule wifi mke wa fisi. Uwe hadhari mwanangu, ufungue macho mwanangu, sikubali ukitoa kofi mtie mtu makofi kumi, ukitukana wajibu, usiwe mjinga, we umezaliwa na mimi. Hizo sifa hizo unampa nini mwanao? Silaha za kwenda vitani. Subhanallah. Baada ya kumpa nasiha nzuri, kumwambia kule unakokwenda ni kwenu, uwaheshimu wale watu kama unavyotuheshimu sisi. Mzazi alielewa watoto wake vizuri, nasiha nzuri atazitoa. Lakini alielewa kwa kuitizama dunia, anakuwa jabari kubari. Atampa nasiha mbaya, nenda tena usikubali mpaka ile nyumba uandikiwe wewe hiyo yako. Kitu cha kwanza, dai nyumba, dai gari. Allahu Akbar. La, hizo sio nasiha. Mtoto wa kiume na yeye anapewa nasiha, na sisi mamama, Mwenyezi Mungu atuhidi. Mwenyezi Mungu anasema wanawake, inna kaidahunna adhim, wallahi alazim. Adhim, adhim. Tukiwa wazuri wazuri, na tukiwa wabaya wabaya, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atuhidi. Mama anamwambia mtoto wake wa kiume, usiende ukakubali ukatumishwa kama Johnny huko. Kuwa mkali, kuwa mjeuri. Mweke mwanamke chini, mkanyage sawa sawa, au atakupanda juu kichwa chako. La, sio mapenzi hayo. Kwa nini watoto wanaume hawasomi sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wake zake akiwapenda? Na sisi wanawake tusome sira za wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabanati wake waliolewa wakaishi majumbani kwa waume zao, vipi walikuwa? Tukawapa nasiha watoto wetu nzuri, lakini unampa silaha za kwenda vitani, alafu anarudishwa, au wewe unamwambia, mwambia akuachilie mbali. Kwani wanaume wamekwisha? Dunia imejaa wanaume, imejaa wanaume kweli, lakini kwani watakuwa ni malaika? Watakuwa hana na yeye ukosefu? Watakuwa na yeye hana ila zake? Sisi binadamu sote tuna mazuri na tuna mabaya. Hii kawaida binadamu ameumbwa hivi. Baada tutengeneza ile mazingira iwe nzuri, sisi tunatia chumvi, tunaharibu. La, leo vipi tunailaumu dunia au kulaumu watu au kulaumu fashion zimezidi, kisha we mama ndio unakwenda kununua unawavisha watoto wako? Unalaumu maduka yameleta, maduka hayajakuita ukanunue. Unakuta watu wananunulia watoto wao nguo, si nguo wanawavisha. Suli kwenda mwenyewe ukanunua kwenye mwenye duka nkupa bure. Na hata akikupa bure kataa, ukiwa wajua hii si fashion yetu ya Kiislamu. Wewe ndio unanunulia, alafu wewe ndio unalaumu watu. Unalaumu dunia, unalaumu wazungu, unalaumu wenye kufanya fashion. Hawaja kutuma wewe ndio ukanunue. Wewe mwenyewe ndio umefanya hayo mambo. Tusilaumu. Tuzilaumu nafsi zetu. Binadamu kama hajui kuilea nafsi yake, tarbia Islamia, hawezi kumlea mtu. Hawezi kumlea mtu yote, hata awe mtoto wake, hawezi kumlea. Tuzilee nufusi zetu. Tuzilee nufusi zetu, nasema kabla ya kuoa kuolewa. Tuinukie na akhlaki Islamia. Ukiweza kuilea nafsi yako, ndio pale utazilea nufusi za watu kwa mazuri. Maana ukipendelea mazuri nafsi yako, na utapendelea wenzako. Hii ndio imani ya kweli. Mpendee mwenzako lilo unalolipenda la nafsi yako. Lakini ikiwa unaipenda dunia vibaya, na wote utawaita njoni tukaenjoy, msiwasikilize hawa. Basi watu hawaenjoy. Wanaenjoy, lakini sio hivyo. Sisi wenyewe tumechelewa na malezi, hatukuwafunza watoto wetu wakati wa kufunzwa, alafu tena tunalaumu dunia, tunalaumu skuli, tunalaumu walimu, tunalaumu kila kitu. Tunamlaumu shetani, tunalaumu marafiki, na ukitaka kujua ni marafiki gani. Mtoto wako ana rafiki akwambia, mama mi fulani rafiki yangu, taka kumjua, nenda ukatembelee nyumba ya rafiki ujue wanaishi maisha gani. Usije ukajuta kesho. Tutafute ilmu ya dini yetu wapenzi, ili tuishi maisha mema na vizazi vyetu vyote. Ilmu ni nuru ya dunia na kesho akhera. Ikiwa hatuna ilmu ya dini yetu, hatutojua lolote. Tutainama, tuinuka, tuasema, tuasali. Tutatoa masadaka, kumbe tuajifaharisha. Tutafunga, kumbe tuashinda na njaa, tufanya diet.
lakini tukiwa na ilmu tutafanya mambo yote yanavyotakikana. Ilmu za dunia anasema shahada zake ni nyingi, ni nyingi sana. Ukipata hiyo, bado lete na hii, bado lete na hii. Ulipomaliza secondary form 4 thanawi amma, hukupewa kazi mwenzangu. Uliambiwa una shahada yoyote? Ukenda ukasoma ukapata diploma ambayo haitoshi, ukapata degree haitoshi, ukapata bachelor's haitoshi, ukapata master's haitoshi, PhD haitoshi, doktora haitoshi. Duniani watu hawatosheki. Lakini shahada iliyokuwa kubwa katika dini yetu ni takwa. Ukiwa na takwa wewe ahsan, inna akramakum inda Allah atqakum. Mwenyezi kasema hivyo, akusema mwenye mali alikuwa mzuri, amesoma sana, amesoma university za dunia nzima. La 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 la, inna akramakum inda Allah atqakum, mwenye takwa. Takwa tutaipata hivi hivi, hayuzi dukani. Ingekuwa yauza dukani, mimi na wewe maskini tusingeliweza kuinunua, ingekuwa ghali. Wenye pesa ungeinunua takwa yote. Lakini takwa iko ndani ya akili yako na nafsi yako. Tuilekeze nafsi yetu na akili yetu kwenye mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuelewe Allah na yale alotuambia. Tuombe dua atujalie, minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Sio wanaosikia tu lakini wakafanya. Kwa hivyo tutaziacha shahada hapa, tutaondoka na ucha Mungu wetu, tutawaacha watoto wetu au watatuacha, lakini kuna siku itafika tutasimamishwa mahakama ya Rahman na kuulizwa kwa kila kitu tuliyoyafanya. Watoto ni amana, tutaulizwa vipi uliwalea, na Allah anajua. Usiseme mtoto wangu hivi, hakuna. Waswahili wakwambia ng'ombe hashindwi na pembe zake. Kwa hivyo ikiwa mtoto wako mzuri, muombe zaidi azidi uzuri, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na yule aliyekuwa amekwenda kidogo mbali, muombe Mwenyezi Mungu amrudishe amhidi. Usitoe maneno mabaya mzazi, usitukane, usilaani, usiapize. Maana dua ya mzazi kwa watoto inaweza kufika, alafu wewe ndio wa kwanza utalia. Hususan sisi mamama, hasira zetu saa nyingine hazina hata mpango. Unaweza kumtukana mtoto wako matusi makubwa makubwa, ukamlani dua mbaya mbaya, saa ile una hasira. Lakini akija kupatikana kitu, wa kwanza kulia ni mama. Mwenyezi Mungu atujalie tusikilize na tusome na tujue sisi ni umma wa kusoma, si umma tu wa kufatafata holela holela. La, tujue nini tunasoma, tufahamu na tufuate aliyokuwa ya sawa na tuyaache aliyokuwa mabaya. Atuhidi ya Rabbi, atuhidie vizazi vyetu, auhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.